Rigathi Gachagua, gavana wangu wa jiji la Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja, naibu wa gavana Nyeri, seneta wa Nyeri ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kawi, mwenyekiti wangu, viongozi wote ambao wamefika hapa kumfariji ndugu yetu Meja Donk, viongozi wa kanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Hamjambo tena. Vile ambavyo mheshimiwa wa Mkurueni, rafiki yangu huyu mheshimiwa Kagushia, amesema, watu wa Nairobi huwa tunakuwa na umoja sana. Nataka nikuelezee ya kwamba huyu ndugu yangu Meja Donk alichaguliwa katika eneo bunge la Embakasi ya Kati na tiketi ya chama cha UDA. Lakini watu wa Embakasi Central wakifika kwa ballot ya Senate walipigia mtu ya ODM, mheshimiwa naibu wa rais. Katika constituency yake huyu jamaa alinitafutia kura. Ni vile alisema nisichome nitangaze wazi. Aliniombea kura. Na nikapata 52% of the vote in Embakasi Central. Wakati ambapo kiongozi wowote wa Nairobi anapata shida, mheshimiwa, huwa tunasimama kwa kipamoja. Hata na mimi mwaka uliopita nilipoteza babangu mkubwa, hawa jamaa ndio waliweka lile hema kama hili wa viongozi wote wa Nairobi, kuanzia kwa governor hadi kwa MCAs wetu. Kwa hivyo tuko hapa kwa niaba ya sisi wote kama watu wa Nairobi. Meja Donk, wewe ni rafiki yangu. Ukipoteza baba yako, lazima nije nisimame na wewe. Pole sikupata nafasi kuja nyumbani kule Nairobi, lakini nilisema lazima nifike hapa ili niweze kusema pole, kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Nataka Mungu akupe nguvu na subra pamoja na familia yako ya kuweza kustahimili msiba huu ambao umeupata. Mimi nitasema mambo mawili peke yake. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi siwezi jiita rafiki yako, ukweli tu. Sisi sio marafiki, hata leo ndio mara ya kwanza tumepatana hapa. Lakini nataka kukuambia mimi sinanga ubaya na wewe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaleta uhasama. Hata huyu rafiki yangu hapa Kagushia juzi alisema kwa TV kichwa yangu ni kubwa sana. Mheshimiwa naibu rais, na unajua mimi ni Mluya. Sasa alikuwa anataka nifanye namna gani? Sisi watu wa Luya kila kitu ni kubwa. Ukiangalia size ya kiatu nimevaa, uangalie kichwa, uangalie mapua, kila kitu ni kubwa. Kwa hivyo mheshimiwa naibu wa rais, ile mambo ambayo ilikuwa inatuletea tofauti, mimi naona ni kama inaenda ikipungua. Kwa sababu nilifurahi sana, nilisikia juzi hata wewe mwenyewe ukasema ya kwamba mumeangalia wakati ya implementation na mswada wa fedha mwaka uliopita, implementation ya ile taxation ambayo umeweka. Wananchi wenu wenyewe wanawaambia kuna mahali kiatu kinawafinya, wanataka turekebisha hiyo sheria ya ushuru. Haswa wale wakulima wa avocado. Ama nilisikia mambo yangu, walisema turekebishe. Kwa hivyo mheshimiwa naibu wa rais, nataka kukuambia wakati ambapo mtafanya marekebisho kwa huu mswada, kwa sababu ile kelele yote ulikuwa unasikia tunapiga ilikuwa kwa sababu ya kusema kwamba kuna masuala ambaye tunaweza kuangalia turekebishe. Utaleta hiyo mswada, mimi na Kagushia huyu hako nyuma yangu, tutafanya ile mabadiliko inahitajika ili wakulima wetu wasiendelee kungangana. Ile mambo ingine ile ilikuwa inafanya tunaleta tofauti ni vile ulikuwa unasema watu kama Sifuna hawana shares katika hii inchi. Lakini nilikuja nikasikia wewe mwenyewe ukasema ya kwamba lazima ili tujenge inchi, kila Mkenya ajisikie kwamba yeye yuko ndani ya serikali hii na yuko ndani ya inchi hii ya Kenya. Tukamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo mimi sina ubaya na wewe, mimi nakutakia kila laheri. Sisi kama watu wa upinzani, kazi yetu ni kukosoa serikali wakati ambapo inaenda mrama. Jambo la mwisho kwa gavana wangu wa Nairobi, mheshimiwa Sakaja, mimi nataka nikuombe, kwa sababu mimi nakujua kama muungwana. Wale ndugu zetu ambao wanatufanyia huduma ya afya kule Nairobi, madaktari wetu, hakuna haja ya kuanza kutisha watu. Hakuna haja ya kuanza kupiga watu kama Secretary General wa KMPDU tear gas. Unajua hiyo watu hawajazoea hiyo vitu. Wao ni madaktari, wamekaa kwa shule miaka sita, wao wanakuja kusaidia tu wananchi. Ita hao watu mketi mzuluishe ile mambo ambayo iko pale, badala ya kutoa vitisho ya kusema oh sijui msiporudi kazi mtafanya namna gani. That is not the way to go. Na huyo SG, mimi nilimpigia simu nikamwambia usione SG wa ODM anavaa sufuria kwa kichwa wakati ya maandamano ukafikiria yeye ni wazimu. Hiyo tia gas ilikugonga kichwa, kama ungekuwa na sufuria ungelala hospitali vile ulilala.